Hey, babe. Yes. Now that Valentine unaona imeisha poa, tumekuwa poa. Lakini mimi niko na idea. Haribia. Hata mambo ya madem. Mimi niko na idea, babe. I want us to invest, huh? Yeah. Mambo ya Valentine imeisha, umenisamea. Yeah, sure, babe. Thank you, babe. At least nakakitu ketu. Yeah. So unataka, huh? Yeah. Nataka after this Valentine. Or, okay, Valentine imeisha. Yeah. I want us to think something that we can invest. So that we'll have a lot of money, so that tutakuwa unafanya nini be unanisikiza kweli? Hey. Hey, babe, alafu fanye biashara yetu. Tena tingisha juu amekuona. Iki madem, aoni kama niko na wewe. This lady yako tu poa. Yako tu poa. Wewe unaona ko poa? Wewe venye anakanyaga. Hey. Mimi nimeona tu anakaa vizuri. Nimeona anakaa vizuri. Nimemwonea wapi kwanza na ulikuwa unaongea? Kwani macho yako ilikuwa huko bado? Hapana, babe. Mimi nadhani nimekushtua hapo ukimwongelesha. That lady yako too smart. You're not supposed to see the lady nikiwa na wewe. Baby, nitafunga macho sasa. Bora ume comment, usha compliment, umesema ako poa. Na kutoka asubuhi janiambia kama mimi niko poa. Unafikiriaje? Nimefeel aje by the way kama mtu. Hai. Ni mrembo amepita tu, kaniambia mbona namwangalia. Hata unamuita mrembo bado, ai. Wewe unanikasirisha by the way, mimi nasikia vibaya. Wewe na wewe kwani huna shughuli yako? Umekuja hapa kufanya? Si upite kwenye ulikuwa unaenda. Sasa unalia nini? Hai. Unapenda kulia nini? Ama amekuja kukutetea pia? Mimi simjui. Unajua uko na wengi sana kwenye una compliment. Unagombana nini? Kwa barabara. Napenda kuniaccuse sana baby. Unagombana nini? Sasa huyu naye unaona huyu anaweza pelekana na huyu wapi? Aya, mimi sijui kwenye unaweza pelekana na yeye. By the fact that nimeambia huyo mwingine mrembo, me don't care. So wote maybe pia ni wao. Ongea na yeye by the. Si hata mimi ni mrembo. Tuwai pendana lini kama hii ndo maisha tunaishi? Hakuna kupendana kama unapenda madem hivi. Napenda madem gani? Huyu hata simjui. Huyu ametokea from nowhere hata mimi simjui. Kama yeye amekushinda sinipatie. In fact hata na kama kale. Kwani wakale wako na shida gani? Unasikia wakale na nini? Unaoni vile na gas smart. Wakale ni kura wakonazo mingi tu. Nini mrembo nini unagombana? Nini mbaya sasa unalia? Nataka kuuliza, nisitaki kuongeleshwa. Umekuja juu yake ama umekuja juu ya nani? Si nataka kusolve hizi. Una solve nini? Nini kwa jipe shughuli msee. Acha ni solve hii story. Hai. Excuse me. Si kama huyu amekuwa amekushinda nibatie. Simwambie. Ama niende niwaache sasa. Unajua mimi naweza mwambia. Simjui, simjui babe. Simjui. Wewe tuache wewe. Enda, enda. Acha wewe. Enda nibanisha hivyo. Enda, enda. Simjui mrembo mimi. Enda. Babe, stop creating all these dramas. Well, yeah, I don't know. I've never seen this lady before. Munaringa nini sasa? Wasichana wako ndo wanakuja. Wasichana wangu wapi? Wa kwanza umemuita mrembo. Wa pili ndo huyo. Wa kwanza mimi si mjui. Si mimi ni mrembo kwani? Huyu si ametoka kukatakata mboga na hapo chini. Na kuja hapa bila kusema sijui ni kuachane na haumjui. Wewe nenda nenda kaendelea na biashara yako. Kwani si nimesimama mwenyewe. Huyu hata nikawa ametoka mazoezi na huko juu. Lakini wewe unataka nini by the? Nataka kusolve story. Mbona mnaona solve kama nani? Unaona kama unatuweza? Sasa mnaringa nini? Kwendeni huko hata mnadhani ninawataka. Haya. I'm sorry. Hata huko pia sisi huyu hata na huyu hata ako na bibi. Unaona huyu akikaa ako na bibi unise bibi yake ako ushago. Hai usinibo kwa nini bibi nini hapa wewe unaniambia nini? Ako na bibi mchinga. Jipe shughuli. Bibi uko na hasira leo sana. Mbona? Ni venye unaongelesha madem. Wewe unajua mimi sipendi ongelesha madem like for sure. Na bado unaendelea kuongelesha na kuwa compliment. Babe, I'm sorry. Take it cool, babe. I'm sorry. Ni sawa. Lakini mimi nimekuambia hivi babe. Sawa, I can't talk. Sitawahi hata nikiona mrembo hivi nitafunganga macho basi. Sawa, babe. Thanks.